Even I, when I am lifted up above the earth, I will draw all men to myself. Hakika nitakufanya ustawi na kufanya uzao wako kuwa mwingi kama mchanga wa baharini ambao hauwezi kuhesabika. Hivyo basi, lakini mimi nikinuliwa juu toka duniani nitawavuta watu wote waje kwangu. He was talking about the efficacy of the cross, the power of the cross, the saltiness of the cross. Alikuwa anazungumza kuhusu ukali wa msalaba, nguvu za msalaba, ile nguvu na uweza uchumvi wa msalaba. This rebuking the church and telling her to focus up. Why? Because the Lord said that when he finishes the job, he will draw all men to the kingdom of glory. Why then is the church utterly focused? John 12:32. Kitabu cha Yohana 12:32. He said the following. Anasema yafuatayo. And I, when I am lifted up from the earth, will draw all people to myself. Lakini mimi nikinuliwa kutoka katika dunia nitawavuta watu wote waje kwangu. He was talking about the Messiah coming and dying for mankind and then ascending into glory and drawing all men into the glorious kingdom of God. Alikuwa anazungumza kuhusu Masiya kuja na baada ya kuja afe msalabani na kisha afufuke na kisha kuvuta watu wote hadi katika ufalme wa utukufu wa Mungu. Even I, when I am lifted up above the earth, I will draw all men to myself. Hakika nitakufanya ustawi na kufanya uzao wako kuwa mwingi kama mchanga wa baharini ambao hauwezi kuhesabika. Hivyo basi, lakini mimi nikinuliwa juu toka duniani nitawavuta watu wote waje kwangu. He was talking about the efficacy of the cross, the power of the cross, the saltiness of the cross. Alikuwa anazungumza kuhusu ukali wa msalaba, nguvu za msalaba, ile nguvu na uweza uchumvi wa msalaba. Talking about the power of the glorification of the Christ. Akizungumza kuhusu nguvu za kutukuzwa kwa Kristo. That when the Christ would die on the cross and then be buried and then resurrect and then ascend into glory, he would have power to literally win all men. Anybody that wants to receive him and enter eternity can enter. Ya kwamba wakati ambapo Kristo atakufa msalabani na kisha kuzikwa na kisha kufufuka, hivyo basi alafu apae hadi katika ufalme wa utukufu, atakuwa na nguvu na uweza wa kuvuta kila mmoja ambaye anataka kuingia. The Lord talked about the efficacy, the strength of the cross and the blood. Bwana akizungumza kuhusu ukali na nguvu za msalaba na damu. How come you do not know that the Messiah, when he finished the job at Calvary, resurrected and ascended, he literally, he essentially drew all men to himself and to where he is. In 2 Corinthians 1:22. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya kwanza 22. Say he anointed us. Anasema ya kwamba alitutia mafuta. Then he says yes, set his seal of ownership on us. Na anasema ya kwamba kwa kututia muhuri wake wa umiliki juu yetu. And put his spirit in our heart as a deposit guaranteeing what is to come. I, even I, when I am lifted up above the earth, I'll put a seal on you and pull all men into glory. Na kutupatia roho wake mioyoni mwetu kuwa rehani kwa ajili ya kutudhibitishia kile kijacho. Anasema ya kwamba lakini mimi nitakapoinuliwa hadi juu toka duniani basi nitawavuta watu wote waje kwangu katika utukufu. Again I said, put a seal. He put the Holy Spirit as a seal. A seal of ownership. He said, when he died, he essentially owned all men. Hallelujah! The devil has never created any man. The Holy Spirit was the deposit guaranteeing your entry into eternity. When he said, I, even I, when I am lifted up above the earth, I will draw all men unto myself. That guarantee of being drawn into the kingdom of glory belongs to the church. Ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye amana, yeye ndiye rahani ya kutudhibitishia kuingia kwetu katika ufalme wa utukufu mbinguni. Hivyo basi, hiyo rehani, hiyo amana ni ya kanisa. Then how come the present day church, like the fallen church in the Corinth, how come the present day church is also focused on the comforts of this world, the life of this world, the Christianity of this world,
the gospel of this world, the salvation of this world. She's not connecting to the kingdom of heaven, where the cross is, where the blood is. The gospel of the cross and the blood can only connect you to Christ, the Messiah, where he is seated at the right hand side of God the Father. Hivyo basi anasema ya kwamba ni kwa nini kanisa la sasa hivi kama vile lilivyokuwa kanisa la Wakorintho bado wamelenga katika vitu vya dunia, bado wametazamia katika mali za ulimwengu huu, naye hajaunganika, hajalenga katika ufalme wa utukufu wa mbinguni, mahali ambapo Kristo yupo ameketi pamoja na Mungu Baba. They are focused on the gospel of this world, salvation of this world, Christianity of this world, the life of this world. And they are not connecting into glory. No wonder cripples remain crippled in their churches. Wamelenga tu katika wokovu wa dunia hii. Wamelenga tu katika injili ya ulimwengu huu. Wamelenga tu katika mambo ya ulimwengu huu. Na wao hawajatazamia na kulenga katika ufalme wa utukufu. Na ndio sababu haishangazi. Viwete wanabaki tu viwete katika makanisa haya. Look at here how the cripples are walking left and right. The church that is connected to God. It is a real thing. It is not supposed to be a lofty aspiration. It's not supposed to be a putative thing, an imaginary thing. It is a real thing. When the church is connected to God, there is evidence on the ground. Cripples get up and walk. The blind will see. The deaf will hear. The mute will speak. Leprosy cleansed. The dead will be resurrected. Litunda will be pulled from the jaws of death. Hallelujah. Hallelujah. Hivyo basi tazameni kama vile katika kanisa hili hapa, kanisa ambalo limeunganika sana zaidi katika ufalme. When the church is connected to God, there is evidence on the ground. Cripples get up and walk, blind see, deaf hear, mute speak, leprosy cleansed. Big things happen. The life of God is infused into the church. Wakati ambapo kanisa limeunganika kwa Mungu ni thibitisho tosha na lililo wazi kabisa. Viwete wanatembea, vipofu wanaona, mambo makubwa kabisa yanatendeka na kuonekana wazi kabisa. Unaona kwamba maisha Mungu yameingia ndani ya kanisa. The book of Revelation chapter 5 verses 9 and 10. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na 10. And they sang a new song saying, nao wakaimba wimbo mpya wakisema, you are worthy to take the scroll, wewe unastahili kukitwaa gombo, and to open its seals, na kuvunja lakiri zake, because you were slain and with your blood you purchased for God persons from every tribe and language and people and nation. I, when I am lifted up above the earth, I will draw all men to myself. Kwa sababu ulichinjwa na kwa damu yako ukamnunulia Mungu watu kutoka katika kila kabila, kila lugha, kila jamaa na kila taifa. Lakini mimi wakati nitakapoinuliwa juu hadi mbinguni nitawavuta watu wote waje kwangu. Verse 10 says, you have made them to be a kingdom and priests. You have made them to be a kingdom and priests to serve our God, and they will reign on the earth. That is what Jesus meant. The people who are delivered, they now belong to another kingdom. Anasema wewe umewafanya hawa wewe ufalme na makuhani wa kumtumikia Mungu wetu, nao watatawala duniani. Hivyo basi hiki ndicho Yesu alimaanisha, ya kwamba watu ambao wameokoka hao sasa ni wa ufalme mwingine. They belong to another kingdom. Wao ni wa ufalme mwingine. Because he has drawn us to that kingdom, the kingdom of God. Kwa sababu ametuvuta kwa ufalme huo, ufalme wa Mungu. So the Lord is telling us of the power of the cross. That the power of the blood of Jesus is absolutely competent and is able to draw all our hearts and souls into the eternal kingdom of God. Unless we are not destined to the kingdom of heaven. Then you will see someone looking at the cloud and walking away. Then you will see someone looking at cripples walking here and just walk away to hell. Someone being in the presence of the cloud here and just walking away. That is a totally different story. When you are not destined to the kingdom of heaven, that is different. But if you are destined to the kingdom of glory, he says the cross and the blood has sufficient efficacy, sufficient power to draw all those that belong to God towards the kingdom of heaven. There is no way you can live as a Christian and focus on the earth, on the earth, on the earth. They will be in the church, but the message, what God is doing in the church, cannot impact them. Why? Because God already destined them to the kingdom of hell.
there's a place reserved for them in the lake of fire. Labda tu kwa wale ambao, that is totally different. The irredeemable. Lakini labda tu kwa wale ambao hawakukusudiwa kuingia katika ufalme wa mbinguni, ya kwamba wako kanisani ama walikuwa kanisani, lakini hata ufanye lipi lolote lile, wao hawatabadilishwa katu kabisa. Wao hawawezi kukombolewa kwa sababu tayari Mungu aliamua kwamba mahali pao pamehifadhiwa katika ziwa la moto. The Lord Yahweh. Bwana Yahweh. He is not a joke. Yeye si mchezo. He offered Christ Jesus to die for us. Yeah, God came to die for us. Alimtoa Kristo Yesu aje afe kwa ajili ya Yesu. So he cannot understand why you cannot take the Christian salvation of righteousness and holiness and walk faithfully and focus into glory. Hivyo basi hawezi kuelewa katu kabisa ni kwa nini huwezi kuchukua ufalme wokovu mtakatifu wa Yesu Kristo na kisha utembee katika ukamilifu na kisha ukapata kulenga katika ufalme wa utukufu. In the book of Revelation chapter 5. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5. 12 and 13 he says, in a loud voice they were singing. 12 hadi 13 anasema kwamba kwa sauti kubwa walikuwa wanaimba. Worthy is the Lamb who was slain to receive power and wealth and wisdom and strength and the honor and the glory and the praise. Anastahili mwana kondoo yeye aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na sifa. Then I heard every creature in heaven and on earth and under the earth and on the sea and all that was in them saying, to him who sits on the throne and to the Lamb be praise and honor and glory and power forever and ever. He heard all the creatures in heaven and all the creatures on the earth now drawn to the throne of God. Even I, when I am lifted up, I will draw all men to Yahweh. Kisha nikasikia kila kiumbe mbinguni na duniani, chini ya dunia na baharini, na vyote vilivyomo ndani yake vikiimba sifa na heshima na utukufu na uwezo. All creation. Umbaji wote. Worshipping God. Wakimwabudu Mungu. And the Lamb. Na mwana kondoo. Why? Kwa nini? Because the Messiah went to the cross. Kwa sababu Masiya alienda msalabani. Died, resurrected and ascended to heaven. Even I, when I am lifted up above the earth, will draw all nations to worship Jehovah. Akafa, akafufuka, na akapaa, hadi katika ufalme wa mbinguni. Mimi, hata mimi, wakati nitakapoinuliwa juu toka duniani, nitavuta mataifa yote, wapate kucha na kumuabudu Jehovah. Even I. Mimi, hata when mimi. When I am lifted up. Nitakapoinuliwa juu. I will draw all people. Nitawavuta watu wote. All creation. Umbaji wote. To the center of the throne of God. Katika kati shina la kati la enzi ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Because all were created by Yahweh. Kwa sababu wote waliumbwa na Yahweh. And he says the book of Revelation chapter 5, while we are still there, let's just take advantage of that. Na anasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5 tukiwa bado pale, wacha tuutumie wakati huu. Verse 3. Mstari wa 3. But no one in heaven or on earth or under the earth could open the scroll or even look inside. I wept and wept because no one was found who was worthy to open the scroll or even look inside. Then one of the elders said to me, do not weep. See, the Lion of the tribe of Judah, the root of David, he has triumphed. He is able to open the scroll and his 7 seals. Even I, when I am lifted up, I'm able to deliver all men and implement the plan of redemption of Yahweh. Hallelujah! Lakini hapakuwa na yeyote mbinguni wala duniani au chini ya dunia aliyeweza kufungua hilo gombo wala hata kutazama ndani yake. Nikalia sana sana kwa sababu hakuonekana yeyote anayestahili kufungua hilo gombo wala kutazama ndani yake. Kisha mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba wa kabila la Yuda wa uzao wa Daudi. Ameshinda. Yeye ndiye anaweza kufungua hilo gombo na kuvunja hilo. He is able. Anaweza. The Lamb is worthy. Then why is the church focused on other things here, not on the Lamb? Hivyo basi je, ni kwa nini kanisa limelenga katika vitu vingine hapa, bali si vitu vya mwanakondoo?
Revelation 1, 5 and 6. Stand with me there, we read together. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5 na 6, geukeni pamoja nami pale tusome pamoja. And from Jesus Christ, na kutoka kwa Yesu Kristo, who is the faithful witness, ambaye ni shahidi mwaminifu. So in other words, hivyo kwa maneno mengine, for all those who are persecuted, who need somebody to say something good for them, he will stand up and say, I know him. I can testify on his behalf. I know her. I can tell. He is the faithful witness of God. Kwa maneno mengine, kwa wale wote ambao watateswa, wanaoteswa, ambao wanahitaji mtu yeyote apate kusema jambo lolote zuri kuhusiana naye, atasimama na kusema kwamba ninamjua, yeye ndiye shahidi mwaminifu ambaye atasimama kushuhudia mbele za Mungu. He's saying here. Anasema hapa. Revelation chapter 1 verses 5 and 6. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 6. And he says. Na anasema. Again. And from Jesus Christ, who is the faithful witness, na kutoka kwa Yesu Kristo ambaye ni shahidi mwaminifu, the firstborn from among the dead, aliyemzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, meaning when he resurrected and then he went, when he died and resurrected and ascended, he became a deposit, the harbinger of all that will be resurrected. Hallelujah. The forerunner. When you see the forerunner, then you always know that very soon the real thing is coming. When you see these forerunners, then you know that very soon the Messiah is coming. Hallelujah. Hallelujah. He became the harbinger. Alifanyika mtangulizi. The forerunner. Mtangulizi. For all those that will enter glory from the earth. Kwa wote ambao wataingia katika utukufu toka duniani. Hivyo basi anasema ya kwamba wakati ambapo alikufa. He says, even I, when I'm lifted up from the earth, I'll draw all men to the kingdom of glory. Hallelujah. Anasema ya kwamba, lakini mimi, hata mimi, nitakapoinuliwa juu toka duniani, nitawavuta watu wote kuingia katika ufalme wa utukufu. Why did he rebuke the church that is settled on the earth, comfortable and eating and growing fat and complacent? Why did he rebuke the church in 1 Corinthians chapter 1, chapter 4, verses 1 to 21? Je, ni kwa nini alikemea hilo kanisa ambalo lilikuwa limesereka kabisa, ambalo wamesereka sana? 1 Corinthians chapter 4, 1 to 21. Why did he rebuke the church that is settled on the earth and horizontally focused? She has arrived. Why did he rebuke her? Je, ni kwa nini alikemea kanisa kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 21? Kanisa ambalo limefika kabisa na kutulia na kustareheka duniani, wanajiendeleza tu na vitu vya ulimwengu. Je, kwa nini aliwakemea? This is the reason. Hii ndiyo sababu. Because of the efficacy of the cross. Kwa sababu ya ukali wa msalaba. The efficacy of the blood. Ukali wa damu. The power of the blood. Nguvu za damu. The power of redemption. Nguvu za ukombozi. The power of the Messiah. Nguvu za Masiya. How then do you become born again and focus on the earth? Je, unawezaje kuokoka alafu tena ukapata kutazamia duniani? And he says, na anasema, to him who loves us kwake yeye anayetupenda, and has freed us from all sin by his blood, na ambaye ametuweka huru kutoka katika dhambi zetu kwa damu yake, and has made us to be a kingdom and priests to serve our God Yahweh. Hallelujah. Na ametufanya sisi kuwa ufalme na makuhani tumtumikie Mungu wake Yahweh. Hallelujah. Since when did mortal men become priests of God Yahweh? Yes. The holiest God. Je, tangia lini wanadamu wakufa walifanyika makuhani wa Mungu yawe, Mungu mtakatifu sana zaidi? Only by the power of Jesus. Ni kwa njia ya damu ya Yesu tu. The power of the blood of Jesus. Nguvu za damu ya Yesu. The power of the cross of Jesus. That's why I'm announcing to you that the Messiah is coming. Nguvu za msalaba wa Yesu, na ndio sababu ninawatangazia ya kwamba Masiya yuacha. He said he enters as the firstborn from among the dead. In other words, the deposit, something that you pay first, then you get the other. He entered as the forerunner for those who are coming after him. Those of us, all of you that are on the earth, that are headed to heaven, he entered as the forerunner, as the harbinger, that when heaven sees him arriving, they say, wow, even the church is about to arrive. Hallelujah. Anasema ya kwamba aliingia kama mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, aliingia kama mjumbe, aliingia kama mtangulizi wa ninyi ambao mko hapa duniani. Kwa maneno mengine, wakati ambapo mbingu inapomuona namna hii, anasema wow, oh, saa hii karibu kufika kuwadia. Hallelujah. Hallelujah. He's saying, anasema,
that there is power in the cross and the blood of Jesus. Ya kwamba kuna nguvu katika damu na msalaba wa Yesu. The book of Philippians chapter 2. Kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Philippians chapter 2, blessed people. Wafilipi sura ya pili, watu wabarikiwa. I'm reading verse 10. Ninasoma mstari wa 10. And he says the following. Na anasema yafuatayo. That at the name of Jesus, every knee should bow in heaven and on the earth and under the earth. Even I, when I am lifted up above the earth, I will draw every single knee, every person unto myself. Hallelujah. Must bow down and say, Jesus is Lord. And every tongue must acknowledge that Jesus Christ is Lord. To the glory of God the Father. There are some people that will not be drawn to him. Out of sheer rebellion. Out of sheer arrogance and rudeness, there are those who will become rebellious, rebel from him. They will rebel from him. John chapter 6, verse 44, blessed people. Kitabu cha Yohana sura 6, 44, watu wabarikiwa. He says the following. Anasema yafuatayo. And he says, anasema, John 6:44, he says, no one comes to me unless the Father who has sent me draws them, and I will raise them up at the last day. Anasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu kama asipovutwa na Baba aliyenituma, nami nitamfufua siku ya mwisho. Meaning not everybody will be drawn to him. Kumaanisha kwamba sio kila mtu atavutwa kuja kwake. Even as he has capacity to draw everybody to the kingdom of God, but he's saying there are those that will reject him. They can even see the cloud of God the Father, the ultimate visitation, and still walk away, meaning walk towards hell. He implied the following from that book of John chapter 12. Verse 32, he implied the following. The power of the cross of Jesus. The power of the blood of Jesus. The power of the salvation of the cross. Salvation of grace. The power of repentance and turning away from sin. The power of holiness. The power of righteousness. I, even I. When I am lifted up from the earth, I will draw all men to myself. Why is he drawing people to himself? Jani, kwa nini anawavuta watu waje kwake? He's saying, anasema, that I, ya kwamba lakini mimi, even I, hata mimi, when I am lifted up above the earth, nikiinuliwa juu juu ya dunia, I will draw everybody to myself. Nitawavuta watu wote waje kwangu. Because I alone, I am their advocate. They don't have another. Everybody that wants to get to God must pass through me. Kwa sababu, I must advocate for him. Kwa sababu mimi peke yake tu, mimi ndiye wakili wao. Mimi ndiye muombezi wao. Hakuna yeyote ambaye anaweza kupita kwele kwa baba ijapokuwa kupitia kwangu. Lazima niwe wakili wao. He is the one and only advocate for every single man, every person created. Yeye ndiye muombezi wakili wa pekee tu kwa kila mtu aliyewahi kuumbwa. And verse 3, he is the atoning sacrifice for our sins. He alone is the atoning sacrifice. That's why he is drawing everybody to himself. That is the reason for which he must draw everybody to himself. Everybody that wants to see God. Anasema kwamba mstari wa pili, yeye ndiye dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Hiyo ndio sababu anasema kwamba lakini hata mimi ndiye tu ambaye nitawavuta watu wote waje kwangu. Kumaanisha kwamba yeye peke yake tu ndiye ana ule uwezo dhabihu ya upatanisho. Revelation chapter 22. Kitabu cha Ufunuo sura ya 22. Revelation 22. Ufunuo 22. Verse 13. Mstari wa 13. Then he says the following. Kisha anasema yafuatayo. I am the Alpha and the Omega. Mimi ni Alpha na Omega. The first and the last. Wa kwanza na wa mwisho. The beginning and the end. Mwanzo na mwisho. So you have nowhere to run to. Kwa hivyo hamna popote pa kukimbilia. That's why he says, I. Ndio sababu anasema ya kwamba mimi hata mimi. When I am lifted up above the earth. Nikiinuliwa juu juu ya dunia. I must draw all men to myself. Otherwise they are doomed to hell. Ni
Omega. So I, even I, when I am lifted up above the earth, I must draw all men to myself. Why? Because only He is the author of our salvation. He is the pioneer of our salvation. The author of our salvation. The author of the salvation of all men. The book of Acts chapter 3 verse 15 says the following. You killed the author of life. He is the author of life. I, even I, when I am lifted up above the earth, I must draw all men to myself. Why? Because I am the author of life, says the Lord Jesus. He is the author of life. Did you know why he said he must draw everybody to himself? Do you know why he rebuked the church that is earthly focused? Because he is the author of our salvation and the author of life. There is no other. How can you focus on the earth and not focus on him? And that's why he said, I, even I, when I am lifted up above the earth, I'll draw all men to myself. Because he knew there are no other way. If you got the book of John, John chapter 14 right there, verse 6, he says, I am the way, the truth, and the life. I, even I, when I'm lifted up above the earth, I am the way. They cannot come to the Father except to be drawn by me. They cannot come to the Father except that I draw them to the Father. I am the way to the Father, the life, and the truth. I, even I, when I am lifted up above the earth, I must draw all men to myself. John chapter 6:33 says, for the bread of God is the bread that comes down from heaven and gives life to the world. Verse 35. Then Jesus declared, I am the bread of life. I, even I, when I die, when I am glorified and raised above the earth, I must draw all men to myself, because without me they have no life. Hallelujah. Without Jesus they have no life. Bila Yesu hawana uzima. Hivyo basi maana yake ni kwamba lakini mimi hata mimi wakati nitakapoinuliwa juu toka duniani nitakapofufuka nitawavuta watu wote waje kwangu. Bila Yesu hawana uzima. Aye. Even I, when I'm lifted up above the earth, I must draw all men to myself. Because he is the chief shepherd. And the good shepherd. The shepherd of your souls. He is the shepherd of your lives, of your hearts. So where will you run to? God the Father that came in the cloud and visited me has already offered Jesus. He has offered Jesus. He has given Jesus as the lion of the tribe of Judah. Who can fight the lion of the tribe of Judah? Kama simba wa kabila la Yuda. Je, ni nani awezaye kupigana na simba
la Yuda. Meaning he is the ultimate ruler, ultimate king. You have no other. Kumaanisha ya kwamba yeye ndiye mtawala mkuu, yeye ndiye mfalme mkuu, hamna mwingine yeyote katu. Hebrews chapter 4 verse 14. Kitabu cha Waebrania sura ya 4:14. And it says the following. Anasema yafuatayo. That therefore, since we have a great high priest who has ascended into heaven, Jesus Christ, the Son of God. So he is the great high priest. Anasema, he is our high priest. That's why you need him. Anasema ya kwamba kwa kuwa tunaye kuhani mkuu kuliko wote ambaye ameingia mbinguni, Yesu mwana wa Mungu, basi natushikamane sana kwa udhabiti na ule ukiri wa imani yetu. That's why you need him. Hivyo basi ndio sababu mnamhitaji. He is the great high priest. Yeye ndiye kuhani mkuu. Hallelujah. Hallelujah. Luke chapter 1 verse 69. Kitabu cha Luka sura ya kwanza 69. And we know too well. Na tunajua vyema kabisa. That for those who are sick is your great physician. Ya kwamba kwa wale ambao ni wagonjwa yeye ndiye tabibu wenu mkuu. Those who are thirsty is the fountain of living water. Kwa wale ambao wana kiu yeye ndiye chemichemi ya maji ya uzima. Those who have no parents, who have orphaned, who are now orphaned, he is the father of the orphans. Kwa wale ambao ni mayatima yeye ni baba wa mayatima. He is our everlasting father. Yeye ni baba yetu wa milele. And those who are wandering out there, depressed and oppressed by Satan, he is our deliverer. Na wale ambao wanazurura zurura kule nje ambao wamegandamizwa, he is our savior. Na mshetani yeye ndiye mkombozi wetu, mkombozi wetu. He is the mighty, the holy one of God, the mighty one of God. Yeye ndiye mtakatifu wa Mungu mkuu. The book of Acts chapter 10 verse 42. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10:42. Acts chapter 10 verse 42. Matendo ya Mitume sura ya 10:42. He says the following. Anasema yafuatayo. He commanded us to preach to the people. Naye alituamuru kuhubiria watu. And to testify that he is the one whom God appointed as the judge of the living. He is the judge of the living and the dead. He is the judge. Na kushuhudia kwamba yeye ndiye. He is the final authority that will make the final determination. He is the judge. Na kushuhudia. He is the judge of the Supreme Court of God in heaven. He is the judge. Na kushuhudia kwa watu wote kwamba yeye ndiye aliyetiwa mafuta kwa Mungu kuwa hakimu wa walio hai na wakufu walio wafu. Hivyo basi yeye ndiye hakimu mkuu wa mahakama kuu ya Mungu mbinguni. He is the hope of salvation. Yeye ndiye tumaini la wokovu. He is the holy one of God. Yeye ndiye mtakatifu wa Mungu. The great shepherd. Yeye ndiye mchungaji. The horn of salvation. Yeye ndiye pembe la wokovu. The holy and true one. Yeye ndiye mtakatifu na wa kweli. The king of kings. Mfalme wa wafalme. The king of the Jews. Mfalme wa Wayahudi. The king of Israel. Mfalme wa Israeli. He is Emmanuel. Yeye ni Emanueli. God with us. Mungu pamoja nasi. The lamb of God. Mwana kondoo wa Mungu. He is the glory of God. Yeye ndiye utukufu wa Mungu. He is the Lord of glory. Yeye ndiye Bwana wa mabwana. He is the living one. Yeye ndiye aliye hai. The great shepherd. Yeye ndiye mchungaji. He is the bridegroom. Yeye ndiye the deliverer. Mkombozi. The faithful and true witness. Yeye ndiye shahidi wa kweli na mwaminifu. He is the eternal life. Yeye ndiye uzima wa milele. He is the firstborn over all creation. Yeye ndiye aliye wa kwanza juu ya uumbaji wote. The Alpha and the Omega. Yeye ndiye Alpha na Omega. He is our God and Savior. Yeye ndiye Mungu wetu. He is our Rabbi. Yeye ndiye Rabbi wetu. The true bread. Yeye ndiye mkate wa uzima. The true vine. Yeye ndiye He is the way. He is the Son of Man. The image of God. Hallelujah. Hallelujah. Let us depend on him. Let the church now focus on him. If you don't focus on him, and you focus on the earth, you are disconnected from him, and you are headed to hell. Let the present day church repent and begin focusing unto him, the Redeemer, the fountain of living water, the Savior, the King of Kings, the Lord of Lords, the Lamb of God, the Messiah, the Christ, the everlasting Father. Baba wa milele. Let us focus on him.